Yes, kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Yes, kiujumla tunaamini Mtibwa ni timu nzuri na timu ngumu hasa inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ya, kwa hiyo tunajiandaa kufanya vizuri dhidi yao, na kama unavyojua kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana inapokutana Mtibwa na timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunaamini tunauendea mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, lakini pia binafsi niko nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani tunacheza dhidi ya timu ya nyumbani. Ni matumaini yetu kwamba tutapambana kuhakikisha tunashinda na kuendeleza heshima ile ambayo Simba iko nayo. Yes, hiyo nadhani ndio akili ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kwamba pale ambapo unapata matokeo mabaya ni lazima uweze kuinuka na kuamka, kuna namna gani ulikosea, na ili uweze kupambana zaidi kuhakikisha unapata pointi tatu ambazo zinakusogeza kwenye msimamo wa ligi. Lakini kwetu kama nilivyosema kwamba tunajua kile ambacho tulikifanya mechi iliyopita ikatupelekea tumepoteza, na mechi hii kuna kila sababu ya sisi kuweza kushinda. Hatuna matokeo mengine tofauti na hayo zaidi ya kushinda, kulingana na lengo letu kama klabu kuweza kutoa ubingwa, na ili tuweze kutoa ubingwa basi tuweze kushinda mechi kama hizo. Kwa hiyo na yale ambayo mashabiki wetu wameweza kupitia, changamoto, maumivu makubwa ambayo wamepitia kwenye mchezo uliopita, ni wakati wetu sasa kuweza kurekebisha hilo na kuwapa furaha, na waendelee kuwa na matumaini na kuona kwamba wachezaji wao, vijana wao, klabu yao ina kila sababu ya kuendelea kutetea ubingwa huu wa ligi. Yes. Matarajio yetu tutapata pointi tatu na tutaendelea kujimalisha zaidi kuona tunapata pointi tatu zaidi ukiachana na hizo za Mtibwa na michezo inayofuata. Kwa hiyo rai yetu ni kuomba mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi, waendelee kutusupport wachezaji wao, waendelee kuisupport timu yao ili tuweze kupata nguvu zaidi ya kuona samaki. Lakini katika mechi ile halikuwepo golini Mohamed wa Meja, mmoja wa makipa bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, na nazungumzia kumbukumbu yake ya mechi ile ya mwaka 2000 kati ya timu ya Simba dhidi ya timu ya Mtibwa. Tukumbuka ile mechi kwanza haikubalika kutokana na maamuzi ya refa ambayo tunaona haikuwa kwetu, na ndio mwanzo kupelekea uwanja kufungiwa na kuanza kutafuta kuna chukubuka mechi ya kubalidika nifuwa magoli ambayo kisikuwa na sasa sawa na mechi kuhishia kwa kutusikia tukumikuwa na kumbuka tukumikuwa na jujuba tatu tukumikuwa na mtafauza tasomba spani ilisulimani tukumikuwa na tuwa amidu tukumikuwa na maltasoma tukumikuwa na kandu mashine tukumikuwa kigaza kili magoso Thomas Kipese na watu kwa mao tukumikuwa na mtibwa sukari kwa tukumikuwa na tukumili yangu kipili kile kwanza tumefika Malungu tukiwa nufa mchana sana, lakini na pili hatukuwa tumejiandaa vilivyo na mazingira ya kipindi kile kutokana na maamuzi yalifanyika. Kwa hiyo ilipotokea vile ilitoa mchezo kusema kweli, kwa hiyo ndio hata ilitokea mpaka mechi kasimama faida moja. Kipindi kile ushindani ulikuwa mkubwa sana na vipaji vilikuwa vikubwa sana, lakini asilimia 99 ilikuwa wachezaji wa ndani sio wa nje kama sasa hivi. Kwa hiyo ukisema nizungumzie kipindi kile sasa hivi wana tofauti kubwa, miaka imekwenda, sasa hivi ligi ya Tanzania imesheheni baadhi ya
wachezaji wengi ushijeni. Kwa hiyo kuna chachu kubwa kwenye michezo hasa mtukuo. Kwa hiyo kipindi sasa hivi kidogo kuna mabadiliko makubwa. Kipindi kile cha wakati wetu kilikuwa wachezaji wengi sana wa ndani. Ukiangalia hata wadhamini hawakuwa sio kama sasa hivi. Kwa Simba na Yanga na wadhamini wa kawaida tu, sasa hivi kuna wadhamini mpaka mstari wa kulia. Kwa hiyo sasa hivi nikizungumzia, kuna vitu vingi sana vinawafanya watu waweze kuona mpira kisasa zaidi kwa ile ya nyuma. Kwa sababu wangu mimi lazima tupate mabadiliko na ligi yetu sio ligi pendwa sana kwa sasa na kati. Maana timu nyingi wanakuja hapa. Kwa hiyo kwa afya ya Tanzania, kwa afya ya Tanzania ni muhimu sana tukapata watu kama hao. Na vile vile ni vizuri kwa sisi wetu kujifunza kutoka wao. Kwa hiyo mimi kusema kweli sina shaka kabisa na watu kuja kwa Tanzania kwa sababu kujifunza kwao wajifunza na watu wetu. Na wengine nafika wakati mpaka mwisho wa wakati. Kwa hiyo kuzungumzia wazazi wengine huyo ni kipa mkongwe Muhammad Mwameji akizungumzia yuko mkubwa yake, lakini kwa upande wake Ahmed Ali naye amezungumzia kwa ujumla mchezo wa club ya Simba dhidi ya timu ya Mtibwa. Huyu ni afisa habari wa club ya Simba. Mtibwa shoka wanaweza wakapata confidence kwamba City kashinda, hebu na sisi tujitumwe, lakini wasahau kama sisi ni Simba Sports. Hatuwezi kufungwa mara mbili, hatuwezi kufungwa na Mtibwa, hatuwezi kufungwa na Kagera. Tayari tumechukua funzo, tumechukua somo. Na kwa Mbeya City walifanikiwa wao kwenye falsafa zao, walifanikiwa kwenye mbinu zao. Kwa hiyo wao wasichukue advantage hiyo. Na Mbeya City ni bora msimu huu, maana wanaweza kuona hata rekodi zao, hata ukiangalia kwenye msimamo wako nafasi ya tatu. Kwa hiyo wao ni bora Mbeya City, na maana wamefanikiwa kupata matokeo mbele timu bora. Hao wengine huko tunajua namna ya kuishi nao. Ukiwa mtu mpira lazima upokee nyakati zote. Mfanisi anasema ajifunze kupokea furaha za wenye uchungu. Kuna watu wa Mbeya City ambao wameishi na uchungu wa zaidi ya miaka 4 kufungwa na Simba, ilikuwa ni siku yao ya furaha. Kwa hiyo wale watu wenye uchungu tunapokea furaha zao, ndio jifunze kupokea furaha za wenye uchungu. Kwa hiyo ni kawaida, wao ni furahi, sisi tumehuzunika. Ndio football, na timu kubwa kufungwa huwa inatokea, ni tukio la mara moja moja sana. Kwenye msimu unaweza kumaliza unbeaten unasema alhamdulillah, lakini kwenye msimu unaweza kupata machungu ya kufungwa mara mbili, mara tatu, mara moja, ndio mpira ulivyo. Lakini tukio la timu ndogo kuifunga timu kubwa huwa inatokea mara moja baada ya miaka 4, mara moja baada ya miaka 5. Kwa nini?